Usiku wa leo unuzelera zinu mlio ho mjini mabinguni, mlio ho davoni hunu, linu deleda ho lashmeju watu asumana fundi. Yabu haina mrikao haparwa hajaho davoni hunu, haparwa ni asumani na wamdu ungarju wa fumbayi ho tipia. Yabu hajuesha mbehewa. Kwa haparwa ya je, ya tie furaha wa nduwe nile daholinu. Yarite furaha sonti. Sera shangire shuhulia imanye nyasi saidi mwenye suwale. Obonge, vanuri jahar me shuhuli ku ya haina mwana mabingu. Aukeka mwure bismila ya unji ya harmezi kendo asakia adana mila. Yema lise shuhuli inu ya mbao pao. Obonge, imanye nyanyi, mwana huwanya nyanyi. Mwishuzone paola hae mkaraniswawe kumbili ya leo tarehe ya kume na nne ya mwezi wa juye. Ata ifumbilu toka liyo kamwarende za saje zifanishi. Unga unga johuro havanu, wanduhu zava saa. Rimbali yevanu, riwasuli hoda honi haa. Rende ratekeleze zitendwa za hili pao hilo, hoda honi hiho, haukanga botengwe nilo hiho, hamanda linu lirilindao. Shayo muhimu ho ujua, ewa natingo rimbali hao namlaje, mutofazwa enkandu ya haa, rimbali hondo da honi hiho, haa, umwendo na zitendwa. Aka adanruvu yoke jahe amba vahana. Shahaina mdu yamba kufanyo ada yamba kufanyo zitendo. Obonge zitendwa, dengwa garjodo zishi ya iho hauraji. Shahoro haho dahoni hunu, handu huze, garbabali yao 3,775,000. Abwe marema zisa abu wajora ambiye shikomori. Ralizimi majana mfukare. Na mengo mitano na zitano. Raliziwi majana mfukare na mengo mitano na zitano. Haluka shihatu. Yode swarafa ya he dola. Ya he emawa ya he lepao. La he mwanya nyasi wanahanyu nywasaya. Ribali yao vano, ribali yao vahare. Ndi razi, razi sarifu iho. Chengwe nire ndaosi. No anwalo ya kwa pindao. Awava ha mzee ma mdungjo pike fatiha. Al-Hajj. Nema nama Karan Ahmad Harunwa li Al-Hajj Abdul Rashad Demi Hajj Al-Hajj Muramadi Wajahu Harunwa li Msewamu Ali Badari Harunwa Nema Baulozu Ntutiwa Asmani Afundi Nema Baulozu Harunwa li Mana Meburam Patuale Boga Sitilo Tume Menji Kwezi Namkaribu watutufu watutufu banharusi aduwa lewa babae nane zimeshi mwana hatu nurudi la aduga na embaba wa banharusi hachatu manifu utume mishi masha Allah utende lwa nikolo nene ufata ni mwana hatu moko etu na kisegeza papa rifuki. Si allez, Non,
قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر حاسد إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد شاري شكه لناسي أصوتي نحن نجي مازي مغيما الإسلام ريازا يا ريازا ليوا لكن أمو نجي مازاما إن شاء الله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وحبيبي رب العالمين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا محمد الطيبين الطاهرين وأصحاب المتجبين وسلم تسليما كثيرا أما بعد watukufu mwala haruma zinchanatsa zahinga zicha haina mbunajusa zinga yoni tukufu zahane ya jiharuma umtimtukufu wa mabibuni mfundili ya leo itarehi kumenande ya humwezi wa Juliet zelera mruni zosinu kawa haina mbunislamu ya jabanu haswalizi nrakande zahila asuri kabla ya jabanu Nga mumeoni Nena kusamu yangu Rikeradi Rifanye Izo mnyezi mga amrisha rifanye Rimobedua Risilie shuhuli ino Mnyezi mga itimizi haher Rimobedua Yahe Ema gomana wasayema na woi bana harusi ikao walezi warisaya warilela warisomesa watia akli ya ukahaini rambao zilonje maleo haamri ya miezi mungu nao nadu watanze wararu ikao wakana lepalashio warirenge hahila rakazifanya kitoto shawasubiria zenu wezo zonsipia ya ukalede hedi ya mwana Obugar chota jakozi ni kwa fatha ya fundi watu almarhuma fundi la tifa nana fundi watu almarhuma masaidi nana fundi watu almarhuma majelani kaoli ya zaya ibn harusi ya tanganyamanu leo Mwenyezi Mungu ajalie kwenda wao haruma ya jannati firdaus wakati huu ikenda wao haruma za rahma zangu ni mbegu ya insha Allah na mtu fatiha kuzi Fatiha. Kozi watukufu wangazija
Watukufu wahensi ya bambao. Watukufu wa mji mrumishi wahanyu wa mavinguni. Wazaze wa baraka ikao garmonde oni umrimle kena muora sirani shangireza huwa nao onzi inshallah gamwambioni kana assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh esalamu hiyo mwezi mungu jalia rewayo huko da jumbe bwani ni mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamye zingu hamwambia nabii wa hezi umbe Muhammad baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim hamwambia kana wala saufa yutika rabbuka fatarla tisubuti titowale kalima hilo au kaa fundi wangu ustad geondani hiyo fi ismaila unge abu waudu wandu kao bada ruha armali pala shio linu waudu wandu warirenga warilela ya po haina zuja na iwa juri rengea wazile kesi Gantoka rathi itewe jitukufa kaa osikuwa leo Riparo vanu nuwadigo riparo Wajawari rume zila nyiruma mdigo rumo wandu Ritekeleze zitendwa ikawo wa milao zifanya Riparo haruma onji mtukufa mabinguni Harumale daho la wenyamalimu Wawo waripara wariho mauchaba Hawkali ele daho ilo wakati ulo nuwe unu Yalimili kiweo nido Gantua kana uspaleo unu inushu huli ndachi halisi halisi Gejora jisi wanorondo Nasiye manaratza uo wakati unu Sidosa mifuwa eze shuli zilo harumenga zijazo mfukare Sharka hanza wakati wa ujua riteze Rajise shuli nuno nando Mawkaunga zija waka urungu ambakana Mbu ti mbu Obongeko zileda hola wenye malimu Yali hutumili wao Ne hatu utuwewa Ne hatu utufunacho Ya soroli Ye hatu ibu somwe zanziwa ne nabi Wambweza kweli Na nchimejuatu Asman Wafundi Na mundi kwa zina la mao Usman kuna wafani Usman kuna wafani Ni mune pasaji Hala haruma uji mtukufu wa ukazi ya bambae Atawa yatembele harumu mji wa mbinguni ili aje afanye sunna mengeneze sunna mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam arabia yakaya ikana mwendo mapange omujtama wahanyu na mtawe damu njema mtawe wa rashe wema ikawe marudajo zalani hayave gajoka mema ikemea mwema Obonge Usman kuna wafani Kajahar mumja mabinguni Bismillah mashallah Yo mimea yo siyo mema Shao niyo habiri Koda vuni meza wia Ya shaduli Haishiale jina he Etaira wazawiani Hakau wa upanda jolo wea Haishie bismillah Ya rewa upani nuashio Haba kawa ndobahanu wa usimiziza emimea ya hangu Ili maulunjenji fahari oso ni mwantume Muhammad Kwa kabimego ni mwadu wa tanga Kwa wanawema haruma umma wa hako Kozi Raba eshu ulinu Eshu ulinu Nishagiri wa Nefami Nishangiro wa Nefami wa Kurani HD Nefami wa Kurani HD Harumji mtukufu wa mituche Enabone Sichono raha Giyotini maukuli Wa arraizi ndawla Al-Imam Usman Hazani Ikawo
Azala tumane dem rumen zarezo yande yeshirini inchangiri wa wacha wa madeli razanda noe ya malimu arumusu wa mabingu inchangiri wa wacha u nefami halidi haruma omji wa mchunji marafame nji Je suis allé. Wala no atukufu wala harumom jim tukufu wa mchinje harumai hambu. Enabone. Wekuna kosabu hajabu. Eni wafanya zu ajibu. Yesu hulinu shangiri wa wachau. Nefami halini harumom jim tukufu wa manzaza. Enabone. Yatofu wa manzaza mbwani. Nabone. Mashallah. Inshangiri wa wachau Nefani Mdapanza Arumom jintukufu wa chalatiji hey. Ikao Nefani mdapanza inu nge wakili wao Ni Hasani Madauma Wachau Deshangiri wa wachau ni Said Shalif Ahmada Sharif Chemala raichu hasi wa mahalu na inusiha Raya hundu alikonsi yora ya miliki Ya wakawa biri wa maha hamsi mina sitina samuini Raya katibisha wa ya hasi Demana raja raya hundu Omoke kwezi Hele mana wei Hashangiriwa Noa na ya hekao Mnyezi ndo jali ya kwa katilononu Gwa umbevoni insha Allah How old is Dawal Marun Ahmad Mdapanza Dawal Jau Al Marun Musa Mdapanza Wawala Mdintu Kufatije Dawal Jau Al Marun Fahaya Mdapanza Nana Wajau Halidikari Michuje Nana Mzemini Hamza Hansinzi Harumai Wanku Rubwan Bana Michuje Harif Bana Michuje Badoro Bana Michuje Enabone Dawajau Almarhum Mtukufu Ya Rizalia Ya Rais Wahid Dawla Almarhum Azali Bana Bebi Aroma
abudu hamini hamini tukufa mabuguni ikawa kati mungu kwa matiyo ishe ya bushi.